Mr. Zendipole zenye naichua
Hey.
Senegal. Fukula, alafu mwalimu. Hii ndio sahani mimi nilipresent mtoto kukulia. Wanafunzi, hizi sahani ya kutumia kwa shule. Mimi sahani ya mtoto kulia. Mimi ndio kuli kidogo mtoto akule kielewa. Mzazi tulia. Mzazi. Ne pare problem sasa kwa mimi kama mchungu kaka Juma. Poli ya maji. Poli ya maji ni friji. Mtoto ni mtoto ni mtoto kadu. Sababu. Wewe msidi report. Sasa nawaomba tafadhali, hata kama ni mzazi, fika pale.
wazuri naona hapa mtu anaweza kupata sifa. Nimejanganya sivyo? Sawa. Najua kaka Juma lazima achoe lakini that is good. Adimist. Asante. Amgoi. Haya tunashukuru sana kwa wote ambao umetupatia macho na meno. Angalau umeona. Kwa hivyo walimu, walimu wangu wapendwa, hiyo ndio kazi yangu huko nyumbani. Hiyo ndio kazi tunafanya na inatupatia kipato. Tunashukuru sana kwa kutupatia nafasi hii. Tunashukuru sana. Wanafunzi, tafadhali mimi nawarai, yani nawaomba. Yeye ndo wanafunzi na utabaki kuwa mwanafunzi tu. Paka ile siku utatoka huko nje ujue kutafuta pesa ya sabuni dedeni. Sawa? Kwa hivyo hawa ni walimu wapendwa. Heshima ni kitu ya maana, sawa? Kaka Juma, bila jibu. Nawashukuru sana kwa wote ambao mmetutazama na subscribe tafadhali. Subscribe Marachi Comedy YouTube. Thank you. Ni ya kazi tunafurahia sana mmetuonyesha heshima sasa tunakuja kusoma kwa bidii sote kwa bidii ukimaliza hata kuna kazi huko ndoko tunafanya tu eh wanataka acha kuanisha ni mtumba pia okay okay nimefurahishwa nani sana kuongea kwa walimu principal mpaka chini. Ndio shehe skrani sana na wanafunzi wote. Mheshimiwa sana mimi naupenda bure sana. Hii mko na furaha kwa nini wewe? Mko unapiga record times 3. Sawa, mimi naupenda tu kama na Nita Evans Otero. Bas. My name inaitwa Batui. Ukinita hiyo jina, hiyo jina utanipata tu live. Ukiwa kwenye na harusi baba ametaka mama afanye kwa harusi. Unakuja mimi nakuja kwa tikidi ya moyo. Nao kazi wengine hawajakuja, kuna Rainbow Comedian huko, kuna Mabwata, kuna Mtweka, wote wako huko. Kwa hivyo tunawashukuru. Alafu wale ambao walikuwa na nia ya jinsi tulivyokuwa tumewaambia, tuko na movie ambazo tumeandika na tulikuwa tunatafuta characters. Tumepata wengine, wengine bado. Kwa hivyo kama tuko na jina lako tutakutafuta, kwa sababu hiyo movie tutakuwa tunaanza next week. Tutakuwa tunaanza ni moja ambayo itachukua 1 week kushoot. Kwa hivyo kama uko na hiyo talanta usifiche. Nashukuru sana walimu kwa kunipatia nafasi hii na usite poa. Makofi kwao, makofi kwao.